Ni cuento, ni hacha. No la cuacha. Solamente si lleve la bebé, chini. Unajisikiaje kuwa na mimi leo? Najisikia vizuri. Unajisikiaje kuwepo hapa wakati huu? Najisikia vizuri. Zo, naomba nikwambie kitu. Nambe. Zo, mimi nakupenda. Samani. Amna, mimi ningekuwa sikupendi nisingekuwepo hapa. Zo, nikwambie kitu kingine. Niambie. Zo, hebu angalia juu. Naona nini? Naona nyota tu nyingi. Sasa hizo nyota unazoziona hapo juu ndio jinsi wanaume tulivyo. Tupo wengi. Kesho unaweza ukawa na huyu. Shukuto upo na huyu. Unaona nini? Naona nyota. Zinazong'aa ziko ngapi? Zipo nyingi. Hebu focus kwenye moja. Zinazong'aa ziko ngapi? Ipo moja. Zo, wanawake wako wengi sana duniani, lakini mimi nakuona wewe peke yako kama unavyoiona hiyo nyota moja inaong'aa. Zo, nakupenda sana.